Ahlan washalan mtazamaji wa QTV. Hii leo ni kwenda moja kwa moja mpaka maeneo ya Gilgil. Tatu kukuletea sherehe na furaha ribo ribo ambayo imeweza kushuhudiwa na familia moja ya kijana Simon Maina ambaye ameweza kuibuka na alama ya A ampa pia 82. Akiwa mwanafunzi wa shule ya upili ya Kapsabet Boys, Simon Maina akisifiwa kwa utiifu wake. Wazazi wake wamesema kwamba amekuwa kijana mtiifu mno. Hivyo basi akawa na kabidii na ni kuonyesha wazi kwamba bidii yake imelipa. Babake kijana huyu ndio John Moore ambaye anasifika sana maeneo ya Gilgil. Amesema kwamba hana la kusema ila tu ni kushukuru Mungu na kushukuru zaidi manake matarajio na azma ya kijana huyu kuwa daktari sasa yametimia. Mamake Simon Ruth Wanjiko akionekana mwenye furaha kupitiliza alisema hana la kusema huema ila tu pia kushukuru Mungu huku akibubujikwa na machozi. Simon akishukuru wazazi wake na vile vile walimu wa Kapsabet kwa kufanikisha masomo yake na akasema kwamba Mungu ameweza licha ya bidii. Hapa QTV hatuna la ziada ila kumtakia Simon Maina kila la heri atakapo ingia chuo kikuu na kwenye azma yake ya kuwa daktari. Niite Sam Njuguna ukipenda Samtar na usisahau kusubscribe to QTV. Sugunyo, sugunyo. Kiuk TV, subscribe, subscribe. Kiuk TV.